Wakongwe Mheshimiwa Temba, Juma Nature pamoja na Chege wameanzisha kundi lao jipya ambalo linaitwa TNC, Temba Nature and Chege, ambalo hili limeunganishwa pamoja na producer P-Funk Majani. Sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba wapo kambini, wamechukua apartment maeneo ya Bahari Beach, Dar es Salaam, na kuungana na maproducer mbalimbali, hasa vijana. Maproducer ambao wapo kambini pamoja nao ni pamoja na S2Kizzy pamoja na Gachi B, au sio? So hizi hapa ni picha ambazo ukiangalia katika page zao utaona wakiwa wanaandaa ngoma katika apartment hii hapa. Na vile vile si tu kwamba wanatumia maproducer wa leo, lakini vile vile wanakwenda kuwashirikisha wasanii mbalimbali wanaofanya vizuri kwa sasa. Kwa mfano tayari wamekwisha ungana na Marioo ambaye ameingia naye studio kufanya jambo. Sasa inavyoonekana ni kwamba hii project itakuwa kubwa sana, sio tu kwamba wanatengeneza single moja. Inaonekana kama vile Majani amewakutanisha hawa jamaa kutengeneza project kubwa. Inaweza kawa ni album, wanaweza kawa na tour na vitu kama hivyo. Lakini nimependa sana huu muunganiko kwa sababu hawa jamaa wametoka mbali, wamewahi kufanya kazi pamoja, lakini kuona kwamba wameungana tena hivi wakiwa watatu peke yao. Nafahamu kwamba Chege na Temba wamewahi kufanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana, lakini kupitia wanaume walikuwa na Nature vile vile. Sasa kuona wameungana na Nature na kutengeneza kundi jipya la TNC, hii ni ishara kubwa kabisa kwamba kuna mambo mazuri yanakuja baina ya wakali hawa. Lakini kingine ni vizuri kwamba P-Funk ndio ambaye ana organize hii, halafu hajataka kufanya production yeye zaidi, labda atakuwa anafanya tu ile final, kwa maana ya kwamba yeye ni mkongwe, kwa hiyo ile kufanya ile mastering na mwisho yeye ndo atakuwa anamalizia. Lakini amewaachia vijana hawa S2Kizzy pamoja na Gachi B kutengeneza ngoma zao. Niko excited sana kutaka kusikia kile ambacho kitazalishwa katika kambi hii ya TNC.